kama kuna serikali ambayo inajali kina mama ni serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Mimi nimekuwa katika hizo serikali nyingine. Leo nikiwasimamisha wale wote waliopata nyadhifa katika serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua, nataka niwaambie kina mama tuko mbali na tuko mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwatie nguvu na niwaombe muendelee kuwa mabalozi. Rais William Ruto na Rigathi Gachagua waliposhikana, neema zilishuka, tukafanya campaign wakiwa pamoja na tukaunda hii serikali. Kama kuna serikali ambayo inajali kina mama ni serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Mimi nimekuwa katika hizo serikali nyingine. Leo nikiwasimamisha wale wote waliopata nyadhifa katika serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua, nataka niwaambie kina mama tuko mbali na tuko mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwatie nguvu na niwaombe muendelee kuwa mabalozi. Rais William Ruto na Rigathi Gachagua waliposhikana, neema zilishuka, tukafanya campaign wakiwa pamoja na tukaunda hii serikali. Tusikubali watu kuingia katikati yao kuwagawanya hawa watu wawili. Sisi wote tunawaheshimu. Rais William Ruto ni rais wetu, Rigathi Gachagua ni naibu wa rais, tunamuenzi, tunamuheshimu. Waliposhikana walizunguka na kila mmoja aliona hii ni pea ambayo itasaidia wa Kenya. Tukienda Central ilikuwa ni vifijo na nderemo. Tukienda kwa Rift Valley ilikuwa ni vifijo na nderemo. Ukienda Coast ilikuwa ni vifijo na nderemo. Sasa ni kina nani wale wanaotaka kuleta mtafaruku hapa? Sisi kina mama ndio pila. Tunasemaje? Tunasema rais na Rigathi are inseparable. Hatutaweza kukubali sisi kama kina mama katika taifa letu la Kenya. Tutasimama na wao hawa mpaka malengo yatimie. Ni kweli ama si kweli? Unajua mimi naongea kwa uchungu kwa sababu najua uchungu wa kuwa na hawa watu. Na mimi kina mama naomba tukasirike. Na unajua kule kwetu tunasema ukikasirika unakasirika mchana kila mtu akuone. Ukikasirika kwa giza, ukivuta mapua hakuna anakuona. Kasirika mchana. Hatutaki rais wetu na naibu wetu wagawanywe. Hatutaki. Tunaelewana? Unajua ukweli unauma. Ukweli sisi Waswahili tunasema afadhali mtu aliyekutusi kuliko kukwambia ukweli. Na hiyo ndio kushida ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anaongea ukweli mwingi mpaka sasa watu wanaona shida. Lakini endelea naibu wa rais kuongea ukweli. Endelea kuongea ukweli. Manake unatuongelelea sisi ujiongelelee wewe mwenyewe. Ni kweli ama si kweli? I wish ningekuwa bado ni mwanasiasa. Mbarikiwe sana.